Hello guys, welcome to Flames TV show. Na leo tumetembea sides of pipeline. Kuna story inaendelea hapa hii mtaa, tunataka tu tusikie kidogo. Sasa tumesimama hapa Mission Care Hospital. So niko na majamaa hapa, maybe kwanza tusikie ni ajeni. Mnaendelea aje? Kuna story hapa tumesikia mtaani that kuna mtoto anakunywa watu damu hii area. Maybe tungependa sana mtuelezee hiyo story, kama tunaweza ijua vile kuli happen, hiyo story ilitokea aje, kulienda aje ikafika hadi watu wanaijua. Tunaweza anza na maybe wewe. Be audible kiasi. Okay, wacha tusikie mwenzetu hapa. Okay, kulingana na mimi, juzi nimetoka kazi na nikakutana na rafiki yangu anaendesha bodaboda. Na nilipomuuliza akaniambia alipokuwa na customer anampeleka mahali, akapita Mission Care. Na akapata watu wamejaa pale wamesimama. So pia yeye kusimama kuangalia, akapata ni kwamba kuna mtoto amebebwa, ameumwa na mtoto mwingine na ameletwa wasi. So alipofikishwa wazee wanamwambia mtoto damu hakuna. Kwa hivyo inasemekana ni ile majini ilifanya hiyo maneno. Okay, huyo mtoto alikuwa ametoka wapi? Huyo mama alikuwa ametoka wapi na huyo mtoto? Wanaishi hii area ama wanaishi mbali? Huyo mtoto anaishi Transami pale juu. Okay, Transami. Na walimleta hadi huku Mission. Okay, sasa my friend, maybe utuambie kama pia wewe ulisikiaje hiyo story? Ulisikia aje, iko aje? Maybe utuelezee tu. Okay, hata mimi nisikia hiyo story the same way, because mimi ni mwana biashara hizi za pipeline. And nisikia hiyo report kuwa kwa mtoto aliletwa hapa Mission Care, alikuwa ameumwa na mtoto mwenzake. Huyo mtoto inasemekana ni shetani, yani ako ni kama ako na jini. Okay, na huyo mtoto anasemekana ni jini, anajulikana hii area ama pia yeye hajulikani? Okay, inasemekana anaonekanaga, anajulikana, lakini anajua mpaka wazazi wake. Wazazi wake wanasema mtoto kama huyo walizika kitambo, hawana mtoto kama huyo. Okay, so huyo ni mtoto alizikwa kitambo, sasa ametokea? Ametokea. Okay. Na anasema alizika, amujuza, alimalizana na yeye. Na labda mnaweza kuwa mnajua alizikwa lini na alikuwa mdogo akizikwa, ama kulienda aje ikafikia amezikwa? Sasa hapo hakujatambulika sana. Hapo hatujajua vile. Hapo bado hamjajua. Anyway, sasa after huyo mtoto ameletwa, ilijulikanaje ameumwa, ama nani alimuona akiumwa, ama nani aliona huyo mtoto, kitu kama hiyo? Umwa ilionekana hapa kwa shingo. Alikuwa ameumwa kwa shingo? Kwa shingo. Na kulikuwa na damu ama vile alikuwa ameumwa hivyo? Vile alikwenda OC pale, wanasema mtoto hana damu yoyote, hako hivyo tu, hana ashakufa, wanasema umebeba maiti. So mtoto hayuko kabisa? Kabisa. Na alipelekwa mochari ama bado hapa kuna mochari? Sikutoka pale, alipelekwa mochari. Mission Care inanga mochari. Okay, sasa after sasa imejulikana hii story, inakaa interesting. After sasa imejulikana kuna mtoto ameletwa hapa na hana damu, mama yake mtoto ndio alisema mtoto hana damu, ama ilijulikana aje huku nje? Mama yake ni ile tu, kisha mtoto akishapata shida sana beba anapeleka hosi. Kufika hosi mtoto sasa ameumwa hapa, hosi wanakuambia mtoto hana damu, hana uhai yote, mtoto ashakufa. Okay, sasa hapo amejua mwenyewe hata kama mtoto amekufa. Yeye mwenyewe alikuwa ameona before amlete kama ameumwa. Alikuwa ashaona mtoto anazungusha tu shingo hivi, kumbe mtoto ashaenda, hana damu. Hata after ameletwa hapa anazungusha tu. Alikuwa anazungusha tu kichwa hivyo. Okay, sasa my friend, nimekupata hii area hapa ndio unafanyia biashara. Na ulikuwa hapa hiyo kitu ikitendeka? Okay, sikuwa nimefika bado, lakini wakati ambapo nilifika jioni nikapata hiyo report. Hiyo report ilikuwa ina hiyo kitu ilikuwa inafanyika saa ngapi hivi? Okay. Mimi niliingia hapo siku saa 9, but niambiwa hiyo report ilitokea around saa 7 hapo. Mchana. Saba, yeah. Na mtoto alikuwa ameumwa hiyo mchana saa 7. Hiyo mchana hiyo. Okay, sasa after amepelekwa pale OC wakasema amekufa, hiyo story ilitoka aje OC ikafikia watu huko nje? Sasa sio jua mtu akiletwa hapa hospitali mpaka watu ile kuja kushuhudia wao. Imagine vile watu kuja kwenye barabara kabisa waone. So does it mean alikuwa hapa nje watu walimuona? Alipofika hapa nje lazima watu walijaa. Mama alikuwa analia. So lazima watu wakimbie waangalie. Mama analia, nini kunaendelea? Kwa hivyo hata daktari wakatoka nje kupata ndio wakaelezea watu walipo nje. So hata madaktari ndo walielezea hii ni kuumwa, ameumwa.
na mama ya mtoto ajui kama alikuwa ameumwa ama alikuwa ameona. Sasa hata hakujua ni nini imefanyika. Ni ile tu kubeba mtoto ameumwa, peleka hosi. Fika hosi, mtoto hana damu. Hana damu, anamwambia wewe umebeba maiti, mtoto hana damu. Huyu mtoto hayuko. Unaona? Na apart from hiyo scene bado. Songa hivi hapa hivi. Apart from hiyo scene bado kuna mwingine hapa chini area 5. Inasemekana pia huyo mtoto anapata kama wengine wanacheza, watoto wengine wanacheza, anaingia na watoto anachezacheza nao kidogo kidogo, anapata mtoto wake ameanguka chini na amekufa. The same day. Ilikuwa kabla hiyo siku. Okay, sasa huyu mtoto, hii story mnaona ni ukweli ama ni propaganda tu zinaendelea ama ni nini inaendelea? Okay, hatuwezi jua kama ni ukweli, lakini sasa unajua fununu waka karibu na ukweli. Mm-hmm. So kitu ambacho watu wengi wameshuhudia huenda inaweza kuwa ukweli hata kama sio mimi hatujashuhudia. Unaona hadi kimeonekana. Yeah. Hadi mimi hapo nyuma Germans pia kulipatikana na pia mtoto mwingine pia. Okay. Alienda baada hiyo kitu. Aliingia kwa kuloti akacheza na mtoto akarusha mtoto kutoka second floor hadi chini. So hii kitu inafanyika plot moja ama ni plot different? Different pipeline yote mzima. Hapa pipeline lakini. Popote penye atapata rika zake ataingia. Ataongea. Mm-hmm. Hiyo ndivyo ndo kunasemekana. Okay, na huyu mtoto kuna mavazi specific amevaa ama ni mtoto tu amevaa tu kama wengine? Hapana, anajua sasa akikuja kama sisi hapa anakuja sasa anaingiana na mavazi yetu. Tunajua tu ni wewe. Maybe sasa wewe uko na rafiki yako. Unajua tu ni rafiki yako. Sasa unaona ataingia kucheza na yeye na kumbe ni kitu. Tunasemekana ni wawili, msichana na kijana. Eh. Na wote wanatembea pamoja ama? Wote wanatembea pamoja. Na wanauma pamoja ama mmoja? Ah, mmoja ndio anauma. Unaona? Mrembo sasa ndio anafanya. Sasa mama ya yule alisema alizika kitambo, ndio msichana ama ndio mvulana? Msichana ndio wanasema msichana ndio mama yake wanajua. Mama yake ndo anajulikana na kijana mama yake ajulikani hapo hapo ndo atajaji wake tama pale. Okay, na huyu mtoto ni Mkamba ama ni kabila gani ama tunaweza sema hizi ni mashetani za Wakamba ama ni nini? Yeye hatuwezi sema kwa maana hatujui hiyo. Mama yake ni Mkamba. Hapo hata mimi sijui kama ni Mkamba ama ni nini, hatujui hapo sasa. Okay, sasa maybe jamaa wetu hapa amenyamaza sana. Unaweza kuwa unajua anything about your story? Mimi nilipokuja hapa nikaulizia hao manandio hapa osi. Na wauliza alafu wakasema hakuna mtoto aliletwa, sijui mara mtoto wenye walichukua huko nyuma Germans alikuwa mtoto amegojeka ile emergency. Then wakambeba wakamleta hapa. Walipomleta hapa mission care wakampeleka, kuna wasingine yuko huko Kitengela. Ndio walimpeleka mpaka Kitengela. So hii incident haijatokea kwa mtoto mmoja, ni wengi? Yeah, ni wengi. Okay, sawa. Hey, thank you very much for kutusikiza na kukua na sisi. Tuna appreciate very much na asanteni sana kwa hiyo report. Tunashukuru sana.